Wengine kuni kwamba polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waombolezaji baada ya Vurumai kuzuka katika boma moja kwenye kijiji kimoja kaunti ya Turkana. Zogo lilizuka pale wake wenza walipokuwa king'ang'ania maiti ya mume wao, Wote Wawili, wakitaka azikwe kwenye boma lake. Ililazimu mazishi hayo kufanyika kwa chini ya dakika kumi katika boma la mke wa pili baada ya polisi kuwafukuza waombolezaji. Cheboite Manuel anatuarifu zaidi. Maombolezi yanaendelea katika kijiji cha Nakwamekwi Turkana wa kaunti ya Turkana. Ni mazishi ya mhandisi Lawrence Loli aliyefariki mwezi mmoja uliopita. Marehemu Loli alikuwa na wake wawili na wakati wa kifo chake alikuwa anaishi na mke wa pili. We have been having a disagreement with my stepmom where the late could be buried. But according to the traditions, because we are the first wife children, it should be buried to our place because of the rituals that is supposed to be done to us. Kizaazaa kilizuka katika boma hili baada ya mke wa pili kukabidhiwa mwili wa mwenda zake kuzika kwake bila kuhusisha familia ya mke wa kwanza ambayo pia ilikuwa imeandaa kaburi ndani ya zizi hili la ng'ombe kama desturi. Sisi madada zake na mandugu zake tumekuwa tukimtegemea. Sisi tutakimbilia nani leo? Tutakimbilia nani? Tandabelua iliibuka familia ya mke wa kwanza ilipongamua mipango ya maiti kuzikwa nyumbani kwa mke wa pili. Mwili ulipoletwa, vurugu ilianza kati ya familia hizo mbili, hali iliyolazimu maafisa wa usalama kuwatawanya waombolezaji kwa vitoa machozi. Na katika purukushani hiyo, matawi yaliyokuwa yameziba lango hili yalitolewa, mwili ukaingizwa na ukazikwa kwa boma la mke wa pili huku familia ya mke wa kwanza ikifungiwa nje. Leo wosisa amekuja na maskari, wosisa amesika ndugu yetu bila sisi hata kumwagia mchanga, wala watoto wake wale yatima wale hawana mama na baba saa hii wajaekea baba yao mchanga, hata hatujui kama ni yeye kweli ama ni sanduku tu ndio wamesika, hata hatuna habari. Wenyeji wa kaunti ya Turkana wakitamaushwa na mazishi hayo yaliyochukua dakika kumi tu. So ikawa kaburi mbili ambapo sasa kaburi moja imebaki kwa wazi, na kwa lugha yetu kaburi kibaki wazi kuna kitu inaitwa kumooki. Watafanya kumooki hiyo, washughulike hiyo kaburi ndio ifunikwe. Hiyo ifunikwe bure, lazima wafanye kitamaduni ndio hiyo kaburi ifunikwe. Sisi kama Turkana hatushiki ndani ya boma ile, hakuna boma ya mali baka jengwe tuchukwe ndani ya boma ya mbuzi wala ya ng'ombe. Sisi kama Turkana ile iko na kimila, hatuwezi shikiwa mali, hakuna mali. Hiyo ni dhambi kubwa sana kwa lugha yetu ya Turkana. Sasa mwili hiyo ikipelekwa nje, zile mifugo ziko ndani ya hiyo boma pamoja na wale watu wote wa hiyo boma wenye walifanyiwa kimila wataangamia. Wengine watakuwa maimbecile, wengine wataanza kuwa na shida tu, na wengine wanaweza kufa, especially children wale wamefanyiwa harusi. Ni mazishi iliyoacha wakazi wengi wa Turkana na maswali mengi bila majibu. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen.